tutayafuata. Kwa majina naitwa Dr. Shaib Zaid Hussein, natokea Makunduchi Health Center, ni daktari. Kabla ya mafunzo haya tulikuwa tuna elimu ya kuhusiana na masuala ya uzazi kwa mwanamke pamoja na masuala ya mtoto, lakini tumeongeza zaidi kwa vile ambavyo tumevipata. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumeongeza tofauti na pale mwanzo tulivyokuwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa mafunzo haya, lakini pia tunaahidi kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapata katika mafunzo haya. Na kwa hiyo tunaahidi kutoa huduma bora kwa mama pamoja na mtoto, lakini pia kupunguza vifo vya mama pamoja na mtoto, na kuwapa ushauri jinsi gani ya ulaji, diet kwa mama mjamzito, mazoezi ambayo yanamsaidia mama kuweza kujifungua vizuri wakati wa ujauzito, elimu ambayo itamsaidia mama aweze kujifungua salama, kuhudhuria kliniki. Vyote hivyo tutaweza kuvifanyia kazi na kuwashauri wamama wajawazito pamoja na watoto kiujumla. Tumepokea mafunzo kwa muda wa siku 8 haya ni mafunzo mazuri sana, na mafunzo haya yataenda kutusaidia kupunguza vifo vya mama na watoto. Kama kauli mbiu tunasema kwamba sasa hivi tunakwenda kupunguza vifo vya mama na watoto. Sasa mafunzo haya yanakwenda kusahihisha jinsi gani mama anatakiwa wawe katika kipindi cha ujauzito, kipindi wa kujifungua na kipindi kile washajifungua. Sasa mafunzo haya yamejikita katika sehemu tofauti. Je, kuna mazoezi gani ambayo mama anatakiwa afanye wakati akiwa mjamzito? Kwa hiyo katika mafunzo haya yameelezwa mazoezi hayo anatakiwa afanye mama wakati akiwa mjamzito, lakini je, mama wakati wa kujifungua, je, anatakiwa afanye mazoezi gani? Katika mafunzo haya yameonyeshwa mazoezi gani yanatakiwa yafanywe mama wakati akiwa amejifungua. Lakini isitoshe, je, mama shamaliza kujifungua, je, anatakiwa afanye mazoezi gani? Pia yameelezwa kuna mazoezi mengi sana ya kufanya wakati mama amejifungua. Lakini isitoshe, sasa hivi kuna changamoto nyingi sana ambazo zinazopelekea mama wakati wa kujifungua, hususan ambayo yanakwenda kuathiri afya ya akili. Pia katika mafunzo haya siku 8 yamejikita jinsi gani kuwasaidia mama kutoingia katika msongo wa mawazo, kupunguza stress, na jinsi gani ya kupunguza hizo stress wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na pale anapojifungua. Nimeshiriki katika mafunzo haya ya siku 8 kuhusiana na mambo ya uzazi ambayo yametolewa na hawa wakufunzi wetu kutoka Iran. Kwa kweli ni mafunzo mazuri ambayo yametufundisha kila kitu. Kwa kweli katika mambo mengi tuliyojifunza ni kwamba wao hawatumii sana dawa, isipokuwa wanatumia sana mazoezi na vitu vingine, na wanajitahidi kutupa haya mafunzo ili tuweze kupunguza vifo vya mama na watoto. Na tunawashauri wafanyakazi wenzetu, kwanza tutachukua haya mafunzo kuwapeleka katika vituo vyetu ambapo tutatoa matokeo chanya, ikiwemo kupunguza vifo vya mama na watoto, vile vile kuongeza hamasa juu ya wafanyakazi wenzetu kuweza kuwapokea mama na kuwatibu vizuri, na vile vile tunaweza kuchukua mafunzo haya kuwapeleka katika jamii zetu kwa kuungana pamoja na wale CHWs au tunasema watoa huduma wa afya waloko vijijini. Tunashukuru MIF kwa kutupatia haya mafunzo, na haya mafunzo yameelekeza hasa kwenye afya ya uzazi ya mama, na amekuja katika siku ambayo wiki ya wanawake siku ya wanawake duniani, na haya mafunzo yatatusaidia katika kutekeleza kazi zetu za afya ya uzazi, afya ya akili, hasa kwa mama wajawazito na mama ambao wamejifungua, lakini pia tunaweza kuwasaidia wamama katika sehemu tofauti wakati wa kujifungua. Leo tuko hapa tunafurahi kwa kumaliza mafunzo kwa wakunga na wauguzi. Mafunzo hayo yametolewa na wataalamu wetu kutoka Irani. Tumewaalika wataalamu wetu waje ili kuweza kuwafundisha wakunga na wauguzi
Pia tumeweza kuwafundisha pamoja na wale watoa huduma kwenye jamii ambao tunawaita CHV. Hawa pia na wenyewe wamepata mafunzo hayo ili waende wakapeleke kwenye jamii. Kwa hiyo tumeweza kuwafundisha zaidi ya wanafunzi 120 wameweza kupata hayo mafunzo, na tuna imani kwamba hayo mafunzo watayatumia katika kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa sababu sisi Mwanamke Initiative Foundation malengo yetu ni kuona jamii inaondokana na umaskini, ujinga pamoja na maradhi. Sasa kupitia hiyo pila yetu ya maradhi, ndio maana leo tuko hapa, tunataka tuboreshe afya ya mama na mtoto. Na kama unavyojua tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani inalenga kwamba wanawake wote na wasichana wapate haki, wawezeshwe na pia waweze kupata zile haki za usawa. Kwa hiyo kupitia elimu hii walioipata hawa wakunga wataenda kutoa haki kwa afya ya mama na mtoto. Tuna imani kwamba afya na mama na mtoto itaboreka Zanzibar na hatimaye tutapata watoto bora na mama watakuwa na afya nzuri.